walipoendelea kwa maombi, Mungu naye sio mchache, akatumana malaika usiku katikati. Wakamwambia Peter, amuka. Akiwa amelala akaambiwa amuka. Minyororo ikakatwa katwa. Minyororo ikakatwa katwa. Akaambiwa amuka, masaa yamefika ya kutoka. Yaani hakuna askari alimuona akitoka. Hakuna askari anamsimamisha, Peter wacha kutoka, simama hapa. Akatoka mlango wa kwanza, mlango wa pili, hadi mlango wa juma ile ambayo tumesoma. Sikia nikwambie, Mungu atakupitisha kila milango ambayo wamekufungia huko mbele hadi mlango wa mwisho wa kati ambayo utatoka. Ya akapita mlango wa kwanza, na unajua akipita mlango wa kwanza hakukuwa anajielewa kuwa ametoka gerezani. Yaani fahamu zake asikuwa simerudi nomo. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa pili, bado fahamu zake asijarudi nomo. Yaani mlango wa mwisho akitoka akachua, yaani senses zake zikaanza kurudi nomo. Akachua siko gerezani, na kama vile siko gerezani, ni kama Bwana alituma malaika na malaika amesha ondoka na malaika amesha henda. Ulifanyaga fasting last year na bado naendelea kungojea. Haukuendelea kuomba kwa sababu yale maombi uliomba wapi ulitosheka nayo. Yale maombi uliomba wapi uliona Mungu amesikia. Lakini bado nasema Peter aliendelea kugoma. Amen. Aliendelea kugoma. Ninakutangazia, hatutaacha imaiko. Yes. Hatutaacha maombi. Yes. Hatutaacha kutafuta Mungu. Yes. Kwa sababu wakati tunakuja hapa, hatukuji. Yes. Kutafuta mtu. Yes. Tunakuja kutafuta Mungu. Yes. Tunakuja kuomba Mungu aliye hai. Hatutaacha. Yes. Kupisha mlango. Yes. Kwa sababu tunaelewa ni nani alitutoa gerezani. Hatutaacha kupisha mlango kwa sababu tunajua ni neema ya Bwana imetufikisha mahali ambao tumefika. Akakutabiria, akapeana promise wako. Amen. Lakini hiyo promise ulipoipata, ukaanza kuhubiri, ukaanza kuimba, ukaanza kutabiri, hautaki kusikia hata jina lake. Unamuona kama shetani astahili kwako. Hata kama astahili, kumbuka kuna promise alipeana kwako. Hata kama unamuona atoshi kitu kwako, kuna unabii ambaye alikuwa amepeana kwako. Joseph hakushughulika, lakini alimwambia utakapotolewa hapa na mfalme aje usisahau. Jamaa alipofika akaanza kukula tu kusahau kitu kama kawaida, hata hakutaja jina Joseph. But one day ilisababisha, Mungu alisababisha ufalme aote ndoto. Na unajua hiyo ndoto iliotwa because of Joseph. Sio shetani alileta ile ndoto mfano wa ndoto. Na ile ndoto ilikuwa imekuja purpose ndio iondoe Joseph gerezani. Na Biblia inasema hiyo siku anaenda kuona mfalme, ilisemekana kwanza kwa sababu amekuwa mfungwa gerezani na nywele ni kubwa, kwanza apelekwa fanyoni anyolewe nywele inolewe. Na alipofika akatafsiri ndoto, akwenda kuwa kampera ya king. Si ile jamaa alikuwa anapikia mfano ile ya kitabiria. Huyu sasa alienda kuwa prime minister ya nchi yote, si kwa jiboni. Kuna watu wanakimbia mbele, wanaona wamefika, lakini utatoka nyuma
na utachukua nafasi kubwa kuliko nafasi yao. Ninasema kuna watu wameenda mbele, wanaona kana kwamba wao wamefika, wamekuacha, lakini hawajui unangojea, unabidi utoke. Na ukitoka utatoka na nguvu. Lazima wajue unangoja ndoto tu ikuje. Ikikuja hapa leo, ushike ni kutoka.